Ninawahamasisha vijana wote ambao katika jimbo letu la Songwe Mashariki kwamba makongamano haya yana umuhimu mkubwa sana. Ndani ya makongamano haya unakuza vipawa, halafu unaangalia pia watu wengine nini wanafanya. Unajifunza mambo mengi sana kwa ajili ya maisha yako binafsi, ya kimwili, hata ya kiroho pia. Kwa hiyo ni muhimu sana niwahamasishe vijana wote katika jimbo letu la Songwe Mashariki kwamba kwanza ukiangalia wingi wa vijana waliopo inatia moyo. Ni watu ambao wana nia, walimu wapo wenye nia na wenye kusudi kuhakikisha kwamba wanafundisha kila ambacho kitakuwa na manufaa katika maisha yao ya kiroho hata ya kimwili. Kwa hiyo vijana wote ni wasihi sana kwamba katika makongamano kama haya ni muhimu sana kuhudhuria. Lakini pia baba, kwa mtazamo wako sasa, DMS ya Songwe Mashariki, wewe upande wako baba unaionaje? Yaani hali yake ikoje kwenye upande wa muziki? Tunayo bahati kubwa na tena tunaweza tukamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo tulivyopata vipawa ndani ya vijana wetu. Mungu ameweka vipawa vya ajabu katika uimbaji. Hakika baadhi ya wajumbe katika DMS wajumbe wako katika makongamano ya kitaifa, ni wajumbe katika makongamano ya kitaifa. Maana yake ni kwamba pia wameonwa na taifa letu ubora wao kwamba hawa wanafaa kutokana na vipawa walivyonavyo, hata vile vya kupiga muziki. Ni wapigaji wazuri, utapenda kusikiliza, utapenda. Kwa hiyo tunaweza tukamshukuru Mungu sana kwamba tunao vijana Mungu ameweka vipawa ndani yao vinavyofaa na vyenye maana na vinavyotia moyo. Ni wasihi vijana wote kwamba hebu Mungu awasaidie. Kipawa chochote utakachokuwa nacho Mungu anaweza akakikuza, anakiendeleza. Zamani walikuwa wanasema idara ya muziki asilimia kubwa ni uhuni. Yaani idara ya muziki hata kwenye mambo ya dini, hata muziki wa kidunia ni uhuni. Upande wa injili baba, wewe unazungumziaje? Si kweli, ni tafsiri mbovu ambazo watu wanakuwa nazo. Tunaposema muziki, ni neno muziki linaweza likatumika kwa pande zote, lakini kuna muziki wa kiinjili, kuna muziki wa kidunia. Hawa vijana wetu tulionao wanaimba muziki wa kiinjili, muziki wa kumsifu Mungu, muziki wa kumwabudu Mungu. Unaposikiliza hakika utashangaa Mungu anasema na wewe kupitia muziki tu wa kawaida. Jinsi unavyosikia sauti, mpangilio wa sauti, unahamasika. Unaona Mungu anasema na wewe. Kwa ni wasihi watu upotofu waachwe kutafsiri muziki kwamba ni muziki wa kidunia, muziki watu sio wahuni wa ndani. Uhuni wenyewe mbona hatuoni hapa kanisani? Asante sana babangu, na kwa kumaliza tunatamani tufahamu tukio hili hapa la DMS usiku wa leo linaisha leo, lakini mgeni ni wewe peke yako au kuna ugeni mwingine zaidi? Ugeni upo kutoka taifa, watakuwepo kesho. Utaingia kesho. Leo hii nipo pamoja na wachungaji wenzangu, lakini ugeni kutoka taifa utakuwepo kesho. Kwa tutakuwa na semina nzuri ya kutosha na Bwana atasema na watu. Jimshani, kwa kumaliza baba, una neno gani labda la kuambia kusema chochote unachojisikia kusema? Niwaombe watu wote waiamini kanisa. Kanisa ni mpango wa kanisa ni kukuza vipawa vya watu. Mpango wa kanisa
ni kuhamasisha watu wamwone Mungu. Kwa hiyo ndio kazi tulionayo. Niombe kwamba kila kinachofanyika kanisani kwenye makongamano kama haya waone kina kusudi hiyo jema. Tupo kwa ajili ya kusudi la Bwana, kumtumikia Bwana. Hivyo wajitoe tu kumtumikia Bwana. Baba, asante kwa muda wako. Amen. Asante.